Naam mtazamaji wa Bongo5 TV, mbele yangu nina Karen G. Abash, mtoto wa mtangazaji maarufu pale Clouds FM. Tumezungumza naye mengi kuhusu picha na mambo mengi ambayo umeona yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini mbona umepokea kiunyonge? Nipe swali jingine nilichangamkie. Okay. Kikubwa zaidi nataka nijue, kunajua watu tunalelewa tofauti sawa na wazazi. Wewe umelelewa na wazazi wote, kwa baba na mama kwa pamoja? Yes, nimelelewa na wote wawili. Unavozungumzia upendo wa wazazi, ukiambiwa upendo wa baba na wa mama, kwa upande wako unazungumzia katika eneo gani? Upendo wa kwanza unatoka kwa wazazi, kusema kweli, kwa sababu yani mtoto hata ukienda popote pale ukakataliwa na nini, lakini mwisho wa siku wazazi wako wanakuwa pale kukusupport. Ndio upendo wa namna hiyo ambao mimi naweza nikaongelea. Mama na baba nani anakupenda sana? Wote wawili. Wote wananipenda sana. Lakini ipo ile mimi baba bana ananipenda sana. Gardner anakupenda kiasi gani? Mimi naona ni mapenzi yale yale ya baba kwa mtoto, mtoto kwa baba, hata mama ni hivyo hivyo. Sisi tunakaa na wazazi? Yes, nakaa nyumbani mimi Kigamboni kwa wazazi wangu. Gardner anakuwa yuko nyumbani muda wote. Sasa kwa sababu ya mazingira ya familia na nini, hatuishi pamoja. Lakini watu ambao mnakutanaga ama inakuwaje Mbuyu na Gardner? Sasa kwa hilo, kwa sababu hatuishi nyumba moja, yani kama nyumba moja, kwa sababu ya vitu ambavyo vilishatokea hapo awali. Lakini ni kwamba mimi naishi na mamangu ambaye anaishi Kigamboni na babangu anaishi Kijitonyama. Mara mwisho unaona mzee lini? Mara mwisho unaona? Mara mwisho nilikuwa naye jana. Kama yote. Bwana watu mnachukulia matani sana. Mara mwisho nilikuwa naye jana. Ile picha nani aliyopiga? Picha gani? Kuna kitu umeposti, uweze ukikataa kiko ndani. Lakini mimi kwangu natafsiri kama ni love. Lakini unajua wengine wanaweza kuitafsiri tofauti, lakini kiukweli halisi ni love tu. Ile picha nani aliyopiga? Kwa sababu pale nyumbani nilienda, mara nyingi naendaga na rafiki zangu. Ama hata yeye asipokuepo mimi naweza nikaenda tu nikakaa, lakini kulikuwa na watu wengine pembeni. Kwa hiyo tukama namba tupige picha basi, tupige picha, tukapiga zetu picha basi. Nani aliomba? Si mimi hapa, mimi ndo nimeipost. Mimi ndo niliomba. Lakini kama yule mkao nono ulikuwa watu walitafsiri tofauti kidogo. Wewe sio ulionaje kupiga vile? Ni kweli kila mtu anakuwa na mtazamo wake kichwani kwake, kwamba hivi sio vizuri, hivi niko pale kusikiliza nini za watu. Niko pale kusikiliza maoni ya watu, kwa sababu mpaka unavoshare picha ina maana watu wanaona, wana uwezo wa kuonyesha mtazamo wao kwa jinsi walivyoona. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye labda amechukulia negative au nini, sijui, lakini mimi nilifanya tu kwa moyo. Lakini kuna comment ambazo kuja tofauti, bila shaka na umeziona, povu la hatari. Povu kama yote. Kama yote ulizungumzia. Kama yote. Lakini mimi kwangu mimi sio picha mbaya. Sio picha kwangu mimi, sio picha mbaya. Na hata kwa babangu sidhani kama ilimekuwa picha mbaya. Kama kuna mtu labda imemkwaza au akafikiria vingine au sio maadili kama walivyosema, wanisamee kwa upande wao, lakini mimi kwa upande wangu naona haina shida. Mtoto amekupigia simu kuhusu picha? Sasa wazazi ndugu? Hapana. So unawaambiaje wale watu ambao walikuwa na ile mikao kama ilikuwa simu sio ya kawaida, ile umemgemea baba nini? Muda ule kwanza wakati amefika, kwanza kuepo. Kwa muda ule wakati amefika mimi nilikuwa nimeshasinzia kwenye kochi. Tuliangalia TV sana, kwa hiyo nikawa nimesinzia. Basi yani, lakini mpaka amefika, amekula, tumekaa, tumeongea na mimi nikasinzia tena. Kwa hiyo sijui kwa watu ambao imewakwaza. Yeah. Follow love yani jinsi mlivyo. Paka nimependeza. Lakini wengi wamependa kwa sababu mara nyingi unajua picha za vile wazazi wengi ukiangalia hata comment nyingi zilikuwa zinaonyesha kwamba watu walikuwa nakosa love ya vile. Mtu na baba yake. Unajua mtoto ni mtoto bwana. Hata kama ukawa mkubwa kiasi gani, hata kama mama utakuwa mkubwa kiasi gani atakupakata, atakubeba. Pia hata kwa mzazi wa baba mimi pia ana uwezo kufanya hiyo. Kwa sababu tuna show love kwa mtoto wako nini? Kwa sababu kama umefanya hivyo katika miaka yako yote, kwa nini ushindwe ukiwa mkubwa na kuanza wewe hizi comment sasa hazijakuumiza kwa namna yote? Hapana, mimi kwa kweli comment zote nimechukulia positive. Kila mtu, yani kama nilivyosema, kila mtu ana mtazamo wake na unavyopost vile maana yake unaruhusu kila mtu aseme anachotaka kukisema. Kwa hiyo mwisho wa siku yani mimi nimesimama tu pale pale. Mimi sioni kama ina ubaya. Kama kuna mtu imemkwaza tamani. Unafikiria kuifuta lakini? Hapana, siwezi kufuta. Siwezi kufuta. Hapana. Jamani, kikubwa ni lawama hizo picha na nini zote. Kikubwa ni lawama jamani. Waendelee tu kuipokea vizuri kwa sababu kuna kazi nyingi nzuri yani kama zote.